Alhamisi. Na imefika leo Jumanne tarehe 27. Kwa hiyo almost imechukua kama siku 20 na kitu hivi kunifikia. Ndio. Hapa tunaenda kuifungua. Hii ni simu. Humu ndani kuna simu ambayo specification zake ni RAM 8GB na size yake ni 252 ROM. ROM ni ile storage. Maagiza kutoka? Hii nimeiagiza kutoka China kupitia muuzaji anaitwa Rare Shopping City. Umeona imekaa pale Guangzhou karibia siku kama 19. Hapa nimeagiza kutoka China na hapa ni Kampala Gongo la Mboto Dar es Salaam Ilala. Chuo cha Kampala kilichopo nchini Tanzania. Okay? Hapa tunaenda kufungua mzigo wetu kuangalia ndani kuna nini. Kwa ndugu zangu, kwa wale wasioamini kupitia Kikuu, naomba leo muamini kwamba unaagiza bidhaa yako na inakufikia on time na ikiwa na zile specification ambazo wewe umeziona ukazipenda. This is our product. Kani kama unavofungua hivi mkuu hapa mzigo wetu ndo huu hapa. Mzigo wetu huu hapa, kitu ni new. New kikiwa katika kwenye boxi lake kama unavyoona, ni the new product from Guangzhou. From Guangzhou. Kichina hapa baba, 8 RAM 256 nini hiyo ROM. Hapa ndo tunafungua ndani. Hii ni box yake hapa, box ya juu. Hii ndo simu yenyewe kama unavyoiona. This is our product. This is our product. Hii ndo simu yenyewe, kitu brand new. Branding new. Okay. Humu ndani kuna hizi hapa earphone. Kuna charger yake. Alafu pia kuna charger. Hii charger ni ya USB. Hapa kuna protector yake pamoja na protector. Okay. Na cover. Bila kusahau cover la simu. Kwa simu imekuja